Furaha imeendelea, sio jambo dogo hata kidogo, kufuzu kwenda kwenye michuano mikubwa kama ya kombe la shirikisho, na Simba tukapata hatua nafasi hiyo. Ilikuwa ni mechi ngumu, mpinzani alikuwa ni mgumu sana, kila mmoja aliona ile mechi na ambavyo ilikuwa ni mechi ya either uhai ama kifo, lakini vijana wetu wakapambana wanavyoweza na hatimaye tukafanikiwa Simba Sports kupata ushindi katika mchezo huo, tukaenda hatua makundi. Sherehe zake haziwezi kuisha leo, tutaendelea kushangilia katika mioyo yetu kwa sababu tumefanya kazi kubwa iliyotukuka. Kocha Fadru Davis alisema mwanzoni hakupata muda mrefu wa pre-season. Hatimaye zimekamilika wiki sita, lakini tumeona balaa lake na moto wake. Kuna mengi mazuri yanakuja kwa kocha Fadru Davis. Kocha Fadru ni kocha wa viwango vya hali ya juu sana. Ni kocha ambaye ana taaluma aliyebobea. Kocha Fadru angekuwa ni daktari, angekuwa ni daktari bingwa wa moyo pengine. Ni mwalimu mtaalamu sana. Anafahamu, yani football understanding yake ni ya kiwango cha hali ya juu. Ana uwezo wa kufundisha football, uwezo wake usiomithilika. Anafahamu tabia za mchezaji mmoja mmoja, kiwango cha mchezaji mmoja, anajua namna gani anaweza akaimprove kiwango cha mchezaji. Sema kweli, ni mwalimu ambaye kadri anavyozidi kupata muda na wachezaji wake hawa atakuwa na timu tishio sana hapo baadaye. Ni group stage tayari mmefika huko. Kikosi cha Simba, morale yake kwanza unaizungumziaje mpaka hivi sasa? Yeah, kwa sasa group stage sio mpango tena kwetu kama Simba Sports Club. Kwa sasa focus yetu zaidi ni mechi ambayo iko mbele yetu. Kwa maana tumeshamaliza jukumu la kufuzu, sasa tunaangalia ligi kuu ya NBC tunafanya kitu gani. Kwa hiyo kwa sasa tunapambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mechi zetu za ligi kuu ya NBC, na hapa tuna mechi mbili mkononi za nyumbani, za away, kwa maana mechi dhidi ya Azam FC na mechi dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Kwa hiyo tunaangalia sana hapo. Group stage tunasubiri tupangiwe mpinzani wetu, tujue tunakwenda kucheza na nani. Baada hapo tutakwenda kutimbulika katika group stage, lakini kwa sasa focus yetu kubwa ni kuiangalia ama kuitazama ligi kuu ya NBC. Ulizungu mchezo kwa Nabia Mzizi Amerika kule Zanzibari, na inaonekana ni mabaza mwana utaka sana mchezo mwana pia kuangusha kuelekea Zanzibari. Simba, mnautazamaje mchezo huu kwa mtu katika furahi au kisema kwa wanataka wa wakati hiki nicho kifurahia hii wiki? Ya, kwanza lazima tukiri kwamba ni mchezo mgumu sana. Azam walianza kihohe hahe, wakapoteza mechi mbili za mwanzo kwa maana ya kupata sare. Baada hapo wakafanya mabadiliko kwenye timu yao ambayo yameonekana kuwalipa pakubwa. Mabadiliko ambayo wamefanya yamewasaidia, wameshinda mechi mbili mtawalia. Maana yake ni kwamba tayari timu yao imeshaanza kujipata na sasa wapo katika ubora wao. Simba Sports Club tunakwenda kucheza na Azam ambao tayari wameshajipata na wako vizuri kwenye kiwango chao, wanashinda kila mchezo tena wanashinda kwa magoli mazuri. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu kucheza dhidi ya wao, lakini sisi Simba Sports Club tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi katika mchezo huo. It won't be easy kutokana na ubora wa mpinzani wetu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Vita itakuwa ni kubwa, damu itamwagika pale Amani Stadium Zanzibar, lakini malengo yetu sisi ni kupata ushindi. Mara ya mwisho kucheza na Azam FC hapa bara tuliwafunga bao tatu, na mara ya mwisho kucheza na Azam FC Unguja tuliwafunga goli moja. Kwa hiyo popote watakapokimbilia kuna moto, wakienda Zanzibar kuna moto, wakibaki bara kuna moto, yani kifo hakikimbiliki. Israeli yuko everywhere. Yo, kifo kipo pale pale kwa Azam FC. Israeli yuko everywhere, malaika mtu wa roho. Hata ukisema unakimbia kama Kelvin Kijiri, utakutana naye tu mbele, anakusubiri, anachukua roho yake anaondoka. Ndio Simba Sports Club, haikimbiliki. Tukacheze Gombani Zanzibar, wapi sijui Pemba, tukacheze wapi, tukacheze Kizimkazi, tukacheze, sisi Simba Sports Club tumejidhatiti kupata ushindi katika mchezo huu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaupata ushindi. We are
very good. We sisi ni level nyingine kabisa. Yes, ni timu ambayo inaogopeka Afrika hii, kuna hatuwezi kusumbuliwa na watoto wa nyumbani hapa. Hivi semaji, unazungumza mara nyingi kabla ya mchezo kuhusiana na timu fulani. Kuzungumza kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo na kuzungumza kabla ya dabi ya Mzizima, ipi inakuwa kubwa zaidi? Unazungumza na wachezaji pengine au waandishi wa habari kabla ya mchezo dabi ya Kariakoo na Mzizima dabi, ipi inakuwa kubwa kati ya Mzizima na Kariakoo dabi? Kariakoo jamani. Ndio inakuwa ina nguvu na pressure kubwa. Mzizima nyepesi. No, sio nyepesi, lakini uwezi kulinganisha uzani wa Simba na Yanga na uzani wa Simba na Azam FC. Ni mechi mbili tofauti kabisa kwenye uzani wake. Japo alama ni zile, lakini uzani wa mechi hizi ni tofauti sana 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 sana. Kucheza mechi dhidi ya Ahli Tripoli, mechi kubwa na nzito ambayo ilikuwa na pressure kubwa. Then nakwenda kukutana na mechi ya Mzizima dabi. Semaji, kuna ubora pengine mnakwenda kuongeza au hii pia imeboost kwamba mnakwenda kufanya kilicho bora zaidi dhidi ya Azam FC? Ya kucheza mechi na Ahli Tripoli ni mechi ngumu sana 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 sana, ambayo inawapa ugumu kufanya maandalizi kuelekea katika mechi nyingine. Lakini unapopata mechi kubwa ama mechi ngumu katika mechi, inakuongezea vitu fulani vya kiufundi, lakini vile vile level yako ya fitness inaongezeka. Kwa hiyo Simba kabla ya Al Ahli ilikuwa ni tofauti, na Simba hii baada Ahli ni Simba ya tofauti sana. Tunaamini kile ambacho tumekipata katika mchezo ule kitatusaidia pakubwa katika mchezo wetu dhidi ya Azam FC ya siku ya Alhamis. Taarifa mpya ya Elie Mpanzu, tofauti na ile ambayo tulitoa siku ya Jumapili, hakuna taarifa mpya. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye tunamhitaji na tunamtaka na tunahangaika kuwa naye, bado hatujampata. Tutakapompata tutawaambia tayari Elie Mpanzu tumeshampata. Ziko logistics ambazo bado hazijakamilika, na kwa mantiki hiyo tunakosa halali wa kutangaza kwamba ni mchezaji wetu. Lakini ikishakamilika tutawajulisha kwamba tayari Mpanzu ameshatua Unyamani na anakwenda kuitumikia Simba kwa mkataba wa muda gani. Ulichokiona kwenye picha ambazo zimesambaa, sina maelezo nayo. Ninachoweza kuthibitisha kauli rasmi kutoka Simba Sports Club ni kwamba bado hatujakamilisha mipango ya kumnasa Elie Mpanzu, lakini tupo kwenye mipango ya kumnasa Elie Mpanzu. Kwa hiyo ile subira ambayo niliwaomba wana Simba waivute, waendelee kuivuta, uhakika ni kwamba tunazo asilimia kubwa za kufanikiwa kumiliki Mpanzu. Nani free agent? Sio free agent, ana klabu yake. Nafanya kila linalowezekana kama club. Yana ndo hapo ambapo kumefanya zoezi likawa refu kidogo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anamilikiwa na klabu nyingine. Kwa hiyo kuna vuta ni kuvute za hapa na pale, mazungumzo ya hapa na pale. Lakini imani yangu ni kwamba muda si mrefu, kama angekuwa ni free agent muda mrefu tumeshamaliza naye, lakini mchezaji wa klabu nyingine. Kwa hiyo kumekuwa kuna mazungumzo ya kibiashara, lakini tunazo asilimia nyingi za kufanikisha deal la kumchukua Mpanzu.